Hello watu wangu wa nguvu, karibuni sana kwenye channel yangu ya urembo na fasheni. Ni Veronela hapa, wapendo wangu, naongea. Leo ni siku nyingine tena, warembo wangu, wapendo wangu, marafiki zangu, nawaletea mishono mizuri sana. Kama unavyoona, mishono hii ni mizuri sana. Unaweza ukachagua mshono wako, ukashona wewe mwenyewe, kama ni fundi, ukajishonea na ukatokelezea vizuri kabisa. Pia kwenye hii channel, watu wangu wa urembo, sijawaacha mbali. Karibuni sana, kuna video mbalimbali unaweza kupitia ukaona vitu vingi vya urembo asili kabisa kwa watu wenye changamoto ya ngozi, na kama hauna changamoto labda unataka tu ngozi yako ikae sawa. Watu wangu wa fasheni, fasheni ni nzuri sana. Nitakuwa na wasogezea hapa video kila siku. Kila siku napotembelea hii channel, lazima utakutana na video mpya ya fasheni. Karibuni sana wapendwa wangu, muenjoy. Napenda sana mnapofurahia fasheni zangu, mna comment, watu wanao comment. Nafurahia sana mtu akicomment kitu fulani au akicomment anaomba atolewe video ya namna gani. Ili nalifanyia kazi. Subscribe hii channel kuona video zangu zote nilizo posti kwenye hii channel. Na wapenda sana marafiki zangu, wapendo wangu. To enjoy na video yetu, tafadhali angalia hii video mwanzo.